Wewe buda nitakupigia. Wewe kata. Nitakupigia baadaye. Haya sawa. Wewe buda. Ulipeleka wapi kifuniko? Yes bana. Unajua hii kifuniko jana ilibebwa na upepo. Roho. Ilibebwa na upepo jana, vile upepo ilikuwa kali. Hebu acha nikueleze story. Ilikuwa hivi. Jana nilikuwa natoka kazi fulani na dem fulani. Manzi yako? Si manzi yangu, dem best yangu tu, tumetoka kazi. Tukamwacha tupitie kwa maadhi. Sisi tumekaa tu vizuri kwa maadhi, tukaitisha chai na mahamri, mandazi. Mahamri. No sooner and we been served with the mandazi. We had kwa nakwambia mlango ilipita na upepo. Si bunduki Hata nilikuwa nafikiri ni mali sababu. Nakwambia upepo ilipita na hiyo mlango. Kuangalia hivi ni tuwete yangu nikunywa. Ilikuwa ya black. Unajua ilikuwa coffee. Acha kahawa. Kuangalia. Inakaa chai ya maziwa. Imeingia vumbi. Nakwambia buda. Acha maneno yako. Sasa ikabidi tutoke mbio tuende pale nje tukaingia kwa tuktuk. Tujifiche, upepo ulikuwa kali. Tukaingia kwa tuktuk. Tuktuk ikubebwa. Tukaingia hapo ndani sasa. Wacha nikueleze sasa. Tukaingia tukakaa hapo ndani. Kuingia. Hapa juu na ilikabebwa, hii tandaro yake kabebwa ikaenda. Sasa unajua nilikuwa nimekaa na mrembo hapa kando. Kuangalia mrembo napata anakaa mwanaume. Kumbe wigi yake imeenda. Wacha. Hivi. Wigi ilienda. Nakwambia huko jana mawiki. Huko juzi ilikuwa zinakaa wigi. Ilikuwa wigo. Wacha. Lakini hata hiyo vumbi jana ilisaidia sana. Vumbi. Unajua ilikuwa naosha nini? Kila kitu inabeba kila kitu. Unajua hata kifuniko yangu ilibebiwa hapo. Unajua nilikuwa nimekafunga na blanda. So ilikuja ikapita nako nikiongea na simu. Ilipita nako. Wow. Tana shida ilikuwa ni uba chap. Jana zilikuwa zinatetemeka hivi. Hata mchezo hivi. Unajua vile ni kidogo. Uba chap jana ziliona shida. Na hapa watu jana tao wote walikuwa wanakaa ni kama wamekula filters. Vumbi. Wewe. Simi sasa kufika kwa nyumba. Nikaamua siwache nioge. Ije sawa. After kuoga, bafu yote ilikuwa inakaa matope. Nakwambia hiyo vumbi si mchezo. Mjengo. Hiyo vumbi manzi achana nao tu man. Mimi naomba tu serikali ingilie kati. Serikali ikuje tusaidie. Watoe roho. Hapana, hasa achana hiyo vumbi. Watume mwa minister mwenye anahusiana na vumbi huko kampani. Atume kampani aende akabenchmark. Unajua kampani wamezoea hizi vumbi. Hiyo ndio kitu na